hebu jitambulishe pale alafu tukizunguka tukitembea kidogo ukiwatambulisha au ukijitambulisha kwa wanaotutazama siku ya leo. Yeah, kwa watazamaji mimi naitwa Single P. Hiyo ndio jina langu la muziki Single P, lakini jina langu kabisa ni Patrick Omasete. Patrick Omasete. Yeah, Patrick ametoka wapi? Patrick amezaliwa wapi? Kabla tufike kwenye uniform ambayo umeivaa siku ya leo. Mimi ni mzaliwa wa Teso. Teso, okay. Nimezaliwa Teso, sehemu inaitwa Moding. Mm-hmm. Busia County. Huko ndo mimi natoka. Wewe Mlunje? Mimi si Mlunje, mimi ni Mteso. Okay. Teso na Waluya ni tofauti? Wateso ni tofauti na Waluya. Mm. Yeah. Okay. Wateso ni Nilotes, Waluya ni Banduzi. Oh. Sawa. Hebu tupate ka historia kadogo tu tuelewe ni mwaka gani uliingia kwenye kikosi. Yeah. Na hali ilikuwaje kwaje? Maana kuna watu wengi sana wanatutazama na walitamani ama wamekuwa kitamani sana. Ngalau siku moja na mimi nikuwe mwanajeshi. Ilikuwaje pa kujipata huko? Yeah. Toka nikiwa mdogo nilikuwa natamani sana kuingia kikosi. Yaani nilikitu nilizaliwa nikiwa nayo kwa damu, lakini sikupata hiyo opportunity haraka sana vile. Passion. Yeah, nilikuwa na hiyo passion. Mm. So it was a 2020. Uh-huh. Hapo ndo niliweza sasa kuchukuliwa nikaingia kwa kikosi. Mm. Baada ya miaka kadhaa nilimaliza shule 2011, kutoka hapo nikaingia mahustle. Mm-hmm. Nikapiga mahustle kadhaa. Mm. But sasa baadaye unajua bado nilikuwa na ndoto. Hiyo ilikuwa bado ndoto yangu. Kwa nataka niingie kikosi, yeah, kuingia kikosi. Lensa baadaye nikafaulu. Mm. 2020 ndio nilifaulu, yeah. Okay. Ukaingia. Hivi wakati ukiingia na mkafanywa training pale mkamaliza, ukishamaliza, yeah, training hivi baada ya pass out, hii ndio uniform ya kwanza unapatiwa. Ukimaliza hiyo siku ya pass out ndio uniform. Okay. Yeah. Unapewa hiyo. Yeah. Sawa. Kazi na usanii pale ndani. Leo tutafanya vitu viwili ama watu wakaweze kuelewa vitu viwili. Kazi unayoifanya, yeah, na usanii. Ulijigundua namna gani kwamba unaweza ukasimama na ukafanya muziki, ukapiga muziki na ukashika? Talanta yako ulitambua mwaka gani? Talanta yangu ilianza kitambo. Nilianza kuimba nikiwa mdogo. Aha. Nilitambua talanta yangu nikiwa mdogo. Mm. Ile wakati nilikuwa around kitu 5 to 6 years hivi, ndio nilitambua talanta yangu, lakini wakati sikuwa naweza kuimba. Mm-hmm. Nilikuwa napenda tu kusikia nyimbo za wasanii wengine. Mm-hmm. Alafu nazishika naanza kuziimba vile wameimba. Mm-hmm. Sasa wakati nimegrow nikafika nikajoin primary around class 8 hivi. Mm-hmm. Class 8 ndio nilianza kuandika nyimbo zangu sasa mimi mwenyewe. Mm-hmm. Fika form 1 sasa nikakolea kidogo, nikaanza kuandika at least nyimbo ziko machua. Mm-hmm. But after nimemaliza 4th 2011, sasa hapo sasa ndo nilianza kuandika nyimbo sasa vizuri kabisa. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Ukajigundua namna gani ya kwamba unaweza kukaimba na mpaka marafiki zako, yeah, ama wale ambao ulikuwa umeingia nao pale kikosi, yeah, wakaona ai Single P ako na kitu hapo? Kwanza kabisa nikiwa pale training, unajua mimi ni mtu mostly napenda kuimba sana kwa kanisa na kuanga praise and worship. Umeokoka? Ah, mimi nimeokoka. Ah, tungeanza na hiyo. Na kwa kanisa mostly mimi hufanya praise and worship. Mm-hmm. So wakati tulikuwa pale training, mm-hmm, Magadi Field Campus huko Kajiado. Yeah, yeah. Pale ndo nilianza kuimba church. Mm-hmm. Nilijiunga na kikosi cha praise and worship huko, nikaanza kuimba church. Mm. So hapo ndo wenzangu wakaanza kunitambua niko na uwezo wa kuimba. Uh-huh. So kila Sunday walikuwa kama nimekosa kanisa wafurahi. Yeah, wafurahi juu nimekosa. So lazima nikuwe Sunday. Mm. Naimba wanafurahia. Uh-huh. So after nimemaliza pale, tumemaliza pale, tukakuja Embakasi, tukarudi Embakasi. Bado Embakasi kulikuwa na chapel. Mm. Mimi nimetrainia JSU. Okay. Kulikuwa na chapel hapo. Hapo pia bado nikaendelea kuimba kwa church. So hapo bado pia wakanitambua. Tena church huku pia kanitambue, kanipenda juu nilikuwa naimba naimba vizuri church na praise, watu wanafurahia. Mm. So kutoka pale ndio sasa watu wakanitambua. Kuna hiyo wakati nimeingia huko nilikuwa nimerecord song yangu ya kwanza, ilikuwa inaitwa Usisahau Wazazi. Wewe ukiingia training tayari ulikuwa uko na wimbo mmoja. Nilikuwa na nyimbo kadhaa, lakini kuna latest nilikuwa nimefanya by then, hata sikuwa nimefanya video ndo nikaingia nikachukuliwa. So niko pale ndani ndo nika siku moja nikaomba chance tukiwa church, nikaimba hiyo song Usisahau Wazazi. Church kaipenda sana. So kutoka hapo ndo wakanitambua mimi niko na uwezo naweza imba. Kutoka pale sasa tukiwa training, siku alikuwa na kuna kuanga na choir ya kuperform ile siku ya mwisho ya pass out.
Sasa wakanichukua nikakuwa mmoja wa watu wa kwaya, nikajiunga na kwaya. So tuko kwale pale kwa kwaya. Nikawaambia naweza kukombosi wimbo. Okay. So lakini pia wakanikubalia, wakasema unaweza kukombosi, nikasema ya. Hebu enda ukombosi alafu tuletee tusikie. Kaenda nikakaa chini nikaandika hiyo song, ilikuwa inaitwa Karibu Rice. Tukakaribia pass out. Song ikakuwa mzuri. Wakani facilitate kwenda kuproduce hiyo song. Ikakubalika. Ndio nikaimbia sasa president siku ya mwisho. After nimeimbia president, president akafurahi. President Uhuru. Akafurahi, then kutoka pale nikakuwa spot talented na presidential escort unit. Yeah. Kwa hivyo kutokana na performance ambayo ulifanya, ilikuwa mwaka gani ule? Ilikuwa mwaka wa 2021. Yeah. After pass out. Yeah. Kwa hivyo kutokana na chenye uliperform pale ndio ukakuwa spotted. Nilikuwa spotted na pale. Kwa hivyo kumaanisha chenye nakielewa hapa labda, yeah, kutokana na hicho ndio kikakufanya wewe ukapata nafasi ya kukua mmoja wale walinzi wa rais. Yeah. Hiyo ndio ilinisaidia. Kwa hivyo kutoka 2021 mpaka sasa hivi umekuwa among wale ambao kwenye rais yuko. Yeah, tuko pale. Mm. Alafu tena mimi niko kwa jazz band. Mimi ni mwimbaji tena bado kwa kwa presidential escort unit band. Alafu bado tuko na brass band pia, mimi nacheza brass. Yeah. Sawa. Juzi kati kwenye event fulani nilikuona ukiwa umevaa suti yako mzuri maridadi pale na tai umeinyonga vizuri ukitumbuiza. Ilikuwa ni hafla gani ile? Ilikuwa ni hafla kulikuwa na hafla police ilikuwa na launch. Sako ilikuwa na launch police National Police Stadium. Aha. Yeah. Ilikuwa hiyo event. Ilikuwa rahisi labda wewe kupata nafasi ya kutumbuiza pale? Haikuwa rahisi. Unajua kitu cha kwanza, unajua kwa industry kama watu hawajakutambua vile, ili kitambo mtu akupe chance uperform kwa event si rahisi. Unapata mtu anaweza ambia mtu anaweza imba, lakini unajua kwa sababu baada jai kusikia ukiimba, anasema labda hezi. Lakini waliniamini tu wakati mwenzanga aliwaambia, kuna mwenzetu pia hapa kuna kipaji cha kuimba. Na wakaamini tu naweza imba, wakanipea chance wenyewe wakati niliimba watu walifurahi. Yeah. Hivi favorite song yako ni gani sasa hivi? Yeah, saizi yenye naipenda sana ni ile ya wazazi, juu hata mimi mwenyewe hunipea mawaidha sana. Ambapo ukifaulu kwa maisha usisahau wazazi wako penye wametoka. Usahau penye umetoka, wakumbuke wazazi. Ni vibaya sana saizi wanaishi maisha mazuri alafu wazazi wako wanateseka. Hiyo ndio song naipenda sana, hata nikiwa kwa nyumba napenda kusikia mimi mwenyewe. Wazazi, tuwapende wazazi. Yeah, tuwakumbuke wazazi na tusiwasahau. Ushawahi labda kuenda ile mko katika kazi alafu mnapata raia wanawakimbia tu, hata raia tu wa kawaida? Yeah. Wanawakimbia tu. Situations kama zile huwa mnazichukulia namna gani? Mi huwa sizichukuli vizuri kwa sababu raia wengi labda uchukulia sisi ni watu wabaya. Sisi ni watu labda tuko friendly nao. Sinaona. Lakini sisi watu wabaya. Sisi ni watu wazuri sana. Na ndo sababu uliona nilikafanya hicho kibao polisi utumishi, ambapo nimeeleza hata raia sisi ni ndugu zenu, sisi ni marafiki zenu. Yeah, wasitutoroke. Sisi hatuna ubaya nao. Mtu anaweza toroka tu labda kama anafanya mabaya. Saizi tupatane mimi na wewe. Utoroke mbona? Wewe sina mambo mabaya, hujafanya chochote kibaya. Kuna haja utoroke. Sisi ni marafiki, mimi ni binadamu, mimi ni ndugu yako pia. Yeah. Kwa hivyo raia sasa hivi anafaa kufahamu nini kutokana na polisi? Raia inafaa wafahamu kwamba polisi ni watu wazuri sana. Polisi ni marafiki. Polisi ni ndugu zao. Yeah, polisi ni binadamu. Yeah, wasifikirie labda sisi ni watu wabaya. Sisi watu wabaya. Yeah, polisi kwanza wako na roho nzuri sana. Wengi wetu tuko na roho nzuri sana. Yeah. Shawahi fika chini ukasema hii kazi bwana imenilemea, rudi nyumbani? Sijawahi. Sijawahi fikiria juu naipenda. Yeah, nilikuwa na hata before nilikuwa na passion ya kupata hii kazi hata nikiwa mdogo. Hata wazazi wangu walikuwa wananiuliza ukiwa mkubwa unataka kuwa nini? Nilikuwa naambia tu nataka kuwa askari. Hivyo tu ndo nilikuwa naambia. So nilikuwa napata baba ananigonga, kwani mtoto nini kwa unataka kuwa askari? Hiyo tu ndo naweza fikiria, nikasema mimi napenda kuwa askari. Na hivyo ikakuwa hivyo. After nimemaliza shule, after hizo mahustle, ya baadaye Mungu akanifungulia njia ndoto yangu ikatimia. Na sasa hizi unaishia ndoto yako? Naishia ndoto yangu. Mtu ambaye amekufahamu mara ya kwanza hivi leo, yeah, kitu gani ambacho anafaa kukifahamu kutoka kwa single P?
Yeah, mtu wa kwanza kunifahamu leo, wenye wananifahamu leo. Wajua singopi kwanza ni mtu ameokoka. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Mimi nimeokoka, napenda sana kumtumikia Mungu. Licha ya kumtumikia Mungu, mimi ni mwanamuziki. Mimi huandika nyimbo zangu na pia mimi huimba. Yeah. Hayo yote umeyasema, unaimba au mwanamuziki nini? Sasa YouTube channel alafu na Facebook handle yako. Mtu kwa Facebook yako atakupata namna gani, na kwa YouTube channel yako jina gani liko pale? Oh, kwa tuanze kwanza na YouTube. Kwa YouTube watanipata kama Singopi, na jita Singopi Kenya. Sababu niliona ukiangalia, ukitype Singopi YouTube inaletanga Singopi vitu mingi sana. So nikaongeza Kenya ili ikuwe rahisi wa mafansi wangu kunipata. Singopi Kenya, ukiweka Singopi Kenya inakuletea. Okay. Yeah. Singopi Kenya. Kenya. Alafu Facebook pia bado ni Singopi Kenya, kila mahali tu. Kila social platform ni Singopi Kenya. TikTok at Singopi Kenya. Twitter Singopi Kenya, hivyo tu. Sawa. Sasa kwa sababu wewe muziki uko kwenye damu, na licha kwamba tayari, kwa sababu ukikuwa kwenye escort ya rais, yeah, hela si kidogo vile. Yeah. Kwa nini usi focus na kazi? Bado unapenda sana uimbaji. Kitu gani ambacho kinakufanya usiache kuimba vile stick na kazi? Kitu cha kwanza kabisa chenye nasema, siwezi achana na muziki. Muziki ndio imenifikisha hapa. Kama singekuwa naimba, hata leo singekuwa kwa msafara wa rais. Chenye kinakufanya bado, yeah, uendelee kupambana na kufocus na muziki, yeah, ni kwa nini? Chenye kinanifanya kupambana na kufocus na muziki ni kitu niliipenda. Yeah, nilipenda sana. Na mziki ndio imenitoa Jesu kanileta hapa Escort. Juu nilikuwa sport talented pale, juu ya mziki ndio kanileta hapa Escort. So, siwezi acha mziki. Mimi huwa nasema tu, hata heri nilale njaa, lakini nifanye mziki. Kama sijafanya mziki, sinanga amani kwa akili yangu. Kushua hautakosana na shemeji? Asiwezi kosana, ananielewa. Asema umechukua 10,015 umeenda studio, alafu yeah, kuna njaa hapa. Anaelewa tu. Huwa ananielewa. Okay. Kitambo ndako anaelewa, lakini saizi ananielewa. Juu nisipofanya mziki, sinanga amani. Ya, yeah, huwa na feel tu. Kama nimefocus, nataka nifanya mziki fulani, lazima nifanye ndio napata roho yangu inatulia. Yeah. Natumai wana mziki mmesikia hiyo. Yeah. Unaweza kulala njaa, lakini umeenda studio. Mwingine naye anaweza kulala njaa, bora kuna bando. Hivyo ndio watu tofauti tofauti wako. Mwingine analala njaa, lakini ahakikishe kwamba ameenda safari fulani. Patane next episode.